Kawaida kuna dakika tatu, dakika tano. Ina maana dakika tano unatambaa kuondoa uchafu, kisha unajibu swali. Sasa mimi nataka niondoe uchafu alioweka huyu mtoto, alafu najibu swali kwa kitabu hiki. Waislamu, huyu kijana wakati anatoa aya kulikuwa na nderemo kwamba mtu anaweza kuwa mwenyekiti wa CCM, akawa katibu kata, akawa mkurugenzi wa jiji huyo huyo. Haya maneno kwenye vitabu hakuna. 1:17 Yakobo. Maneno haya ni ya kwake, ya kwenye kinywa. 1:17 Yakobo. Naam. Kila kutoa kuliko kwema. Naam. Na kila kitolewacho kilicho kamili. Naam. Kutoka juu ushuka kwa baba wa mianga. Naam. Kwake hakuna kubadilika badilika. Naam. Wala kivuli cha kugeuka geuka. Naam. Maana kwa kupenda mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Biblia inasema Mungu ageuke. Imekuwaje ewe Mungu alafu awe binadamu? Ngoja tuulize. Wewe Mungu kwenye Biblia unasemaje? Wewe unageuka wewe? 23:19 Hesabu. 23:19. 23:19 Hesabu. Inasema Mungu si mtu. Andiko linasema Mungu si mtu. Okay. Yesu kasema mtu, yeye mwenyewe anasema mimi sio mtu. Wala si mwanadamu. Wala yeye sio mwanadamu. Ina maana sifa hizi mbili hana. Yaani mwanadamu aliyekuja akakaa tumboni mwa Mariamu, na Mungu anaabudiwa na watu kisha akakaa tumboni kwa Mariamu. Mungu huyo huyo anampa waha i Mariamu, yeye yuko tumboni atoke salama kwa Mariamu. Mungu afanyi kazi ya namna hiyo. Huyu bwana huyu amekuja kuuliza kwamba hebu pitia hapo, soma hapo. Hicho kitabu kinamaliza kitabu chake hicho. Kitabu hiki kizuri sana. Kizuri sana. Hiki kimetafsiriwa na Sheikh Kindi wa Oman. Sehemu moja inaitwa Rui ndio aliyetafsiri. Soma. Anasema kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, "Ee waja wangu, hakika nyinyi mnafanya ania." Kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, "Enyi waja wangu, nyote mna njaa, basi nilisheni ili nikulisheni." Unaona? Kasema mtukufu, "Enyi waja wangu, ninyi mna njaa, nilisheni na mimi nikulisheni." Ehe. Anasema na muradi wa nilisheni, na muradi wa nilisheni, mradi wa ili neno nilisheni, mradi wake ili neno. Mungu kasema nilisheni, mradi wake nini? Mwenyezi Mungu si kiumbe. Mwenyezi Mungu afanani, si kiumbe, hata awe na njaa, mpaka awe na njaa. Kitabu hiki kile tumlishe. Yeye si kiumbe, bali anatuambia tuwalishe viumbe wenzetu. Takbir. Walio mafakiri. Alikuwa na maana kwamba hapa tuwalishe viumbe. Ndiyo maana hata Yesu alisema maneno haya. Sasa ndugu yangu, hapa mada ni ungu wa Yesu. Hapa mada ni ungu wa Yesu. Kwa kumalizia ndugu zangoni, anayeweza kuamua kesi hii ni mlalamikiwa mwenyewe. Bwana Yesu tuamulie kesi. Tuna ugomvi hapa. Wakristo anasema wewe Mungu, sisi tunasema hapana. Tuamulie hii kesi. Yesu anasema naweka dismiss. 17:20 Yohana. 20:17. Yesu anaamua kesi ya ugomvi wa Diamond Jubilee. Anasemaje? Mame. Mama. Naam. Mama usinishike. Naam. Kwa maana sijapaa kwenda kwa baba. Naam. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninakwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Naam. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Takbir. Salala.